Jackie. Kwanza, mask kutoka. Anyway, iko sawa. Hata sijui kwanza nafanya nini hapa hivi. Mambo na huyo kijana ati anataka kuni challenge. Anaona kana anaweza pigana ati amefika hiyo ligi. Mr. International, unajua mimi ni OG. Alafu vijana wa Konda wanapenda kunijaribu sana. Sasa kijana anasikia anataka kupigana na mimi. Anataka twende 12 rounds Buda. Ati 12 rounds. Unataka kupigana na OG Buda? Unacheka? Kitaeleweka. Nyi ngoje ni mtaona. Na Buda yeye anataka kukutumia kama example. Wewe pamoja na makomedian wenzenyu au mmekana au huko. Hautacheza na mimi tena. Mimi sitaongea sana. Nasikia watu wanasema anataka one round. Kama wewe ni mtu wa kwenda one round Buda, mwanaume ni mtu anachapa maraundi. Maraundi kaa 12. Stamina ndio umekosa mazini. Mtu wa 30 seconds, 1 minute man. Mimi ni mtu niko nafanya mazoezi. Kuna tofauti baada ya kujenga na kupiga gym. Ya. Mimi ni mtu niko na nutritionist, niko na trainer. Sio kutembea mazee kutoka Kayole mpaka Kanivo kuomba show ndio. Naita leg day. Na ni kama music industry wamekutolea kama example. Venye umesema tu. Anyway, Buda utaweza 12 pounds. Ni swali bro. Na kunaongea na wewe. Utaenda 12 pounds. Sasa ni madharau. Sina kuongelesha Buda. Kuongelesha Buda. Kuongelesha Buda. No. What do you know, boy? Hey, iko sawa. Hata sijui kwanza nafanya nini hapa hivi. Mambo na huyo kijana ati anataka kuni challenge. Anaona kana anaweza pigana ati amefika hiyo ligi. Mr. International, unajua mimi ni OG. Alafu vijana wa Konda wanapenda kunijaribu sana. Sasa kijana anasikia anataka kupigana na mimi. Anataka twende 12 rounds Buda. Ati 12 rounds. Unataka kupigana na OG Buda? Unacheka? Kitaeleweka. Nyi ngoje ni mtaona. Na Buda yeye anataka kukutumia kama example. Wewe pamoja na makomedian wenzenyu au mmekana au huko. Hautacheza na mimi tena. Mimi sitaongea sana.